بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هابا تبو katika masala ya Qur'an. Hal Qur'an makhluq am ghayr makhluq? Je, Qur'an imeumbwa au haikuumbwa? Hili ni swali kubwa sana na ni masala ambayo yalileta zogo kubwa sana zama za kina al-Imam Ahmad bin Hanbal na al-Imam Shafi, mzozo ambao waliwagawanya Waislamu wa hali ya juu kabisa, kiasi ambacho mtu kama al-Imam Ahmad alipata mateso makubwa sana. Imam Ahmad bin Hanbal ni mmoja katika maimamu wa madhhabi manne ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Imam wanne ni al-Imam Abu Hanifa, ambaye wafuasi wake wanajulikana kama al-Hanafiya. Imam wa pili ni al-Imam Malik rahimahullah, ambao wafuasi wake wanaitwa Malikia. Imamu wa tatu ni al-Imamu Shafi'i, ambaye wafuasi wake wanaitwa Shafi'iya. Imamu wa nne ni al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ambaye wafuasi wake wanaitwa Hanbalia au Al-Hanabila. Zama zile kulikuwa kuna dhehebu la akida, kuna madhhab ya fikhi, kuna na madhhab ya aqida. Katika dhehebu la aqida kulikuwa kuna watu wakiitwa al-Mu'tazila. Mu'tazila walipata nguvu wa utawala, na inshallah tutakuja kueleza haya madai ya aqida inshallah tutawasili. Mu'tazila walikuwa wanaamini ya kuwa Al-Qur'anu makhluq, Qur'ani imeumbwa. Maimamu wetu watukufu Imam Ahmad al-Imam Shafi'i na maimamu wetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa walikuwa wakisema Al-Qur'anu kalamullah ghayr makhluq. Zozo kubwa sana. Mfalme wakati huo wa mzozo huo alikuwa yuko upande wa Mu'tazila. Alikuwa yuko upande wa Mu'tazila na wakataka kulazimisha madhhab ya Mu'tazila
kafika kiwango ya kwa yoyote atakaye kupinga fikra ya kuwa Qur'an ni makhluq, basi huyo atachukuliwa hatua. Na moja kati ambaye kwamba aliyempata mtihani ni huyu imamu wetu wa nne, naye ni al-Imam Ahmad bin Hanbal. Tabaan ahli sunna wote wasema kalamu llahi ghairu makhluq, maneno ya Mwenyezi Mungu hayakuumba, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Madamu Mwenyezi Mungu hakuumba, maneno yake hayawezi kuwa yameumba. Ndiyo ikaja kalamu ya Mwenyezi Mungu ni al-kalamu nafsi, yaani ni kalamu, maneno ya dhati ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo madamu Mwenyezi Mungu si kiumbe, maneno yake hayawezi kuwa ni kiumbe. Huu ni upande mmoja, na upande huu watu wote kabisa Ahlu Sunna na wale wafuasi wa Imam Ahmad wote wanasema kwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayakuumbwa. Sasa kumeingia ishkalia nyingine, kuna tatizo nyingine. Tatizo liliyopo, je, maneno ya Mwenyezi Mungu ni harfun wa sauti? Maneno ya Mwenyezi Mungu ni harufu na sauti? Mwanzo tumetoka kwenye nini? Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Hili ni swala la kwanza. Sisi Ahlu Sunna sote tuko ya kuwa Qur'ani si kiumbe. Sasa al-Qur'an kalamullah, je, haya maneno ya Mwenyezi Mungu yamepita kwa njia ya harufu na sauti? Je, Mwenyezi Mungu aliposema alisema kwa harufu na sauti? Hapa Ahlu Sunna wal Jamaa wasema haiwezekani, kwa sababu sauti na harfu ni viumbe, na hakuna ushahidi wa kuwa Mwenyezi Mungu takallama biharfin wa sauti. Hakuna ushahidi. Tunaposema hakuna ushahidi, hakuna ushahidi uliothibiti. Haimaanishi ya kuwa hakuna ushahidi dhaifu. Waweza kupatikana ushahidi dhaifu, lakini wakati wa ihtijaji, hususan katika masala ya akida, haiwezekani kuchukuliwa hadithi dhaifu ikatumika katika masala ya akida. Hapa tutaona hawa ndugu zetu baadhi ya Hanabila ambao ni hawa walioengo tunaujua sisi, ambao wao hivi sasa wanataka hili jina la Ahlu Sunna ndio lao. Hawa wanasema Mwenyezi Mungu ame maneno yake yatoka kwenye harfu na sauti. Ushahidi, watoa ushahidi wa hadithi iliyoko katika Sahih al-Bukhari. Hadithi ni ndefu, hadithi yenyewe yasema yaqulu Allahu ya Adam, zilikuwa mlingania nabii ambaye Adam, jambai Adam ambaye
jibu labbaika wa sa'alaika. Fayunadi bisumi. Fayunadi bisumi. Ya Adam. Analidania wa sauti. Ya Adam. Ewe Adam. Inna Allah ya'muruka, hakika mizungu akuamrisha wewe, bi an tukhrija min dhurriyatika ba'than ibanna, watoe katika kizazi chako kikundi joko litakalokwenda motoni. Ushahidi huko هي الحديث يا الإمام البخاري. نحن سيدي سيسي تنعبيوا يقوى كل ما في البخاري صحيح. خاصة ما نرى قواز هو ديو شهيدي وانا مشكوى mawahabi ya kuonesha ya kuwa Mwenyezi Mungu ya takalamu isote. Tumelewa? Tumelewa taratibu taratibu, hata kama itachukua mahadhara miwili mitatu, kwa sababu haya masala ni muhimu sana tuyaelewe. Sasa hadithi hii iko wazi. Yakulu Allahu ya Adam. Anasema nani? Hii fayunadi. Fayunadi ni sote. Hii kuna ikhtilafu ya nusakh, kuna ikhtilafu ya dhabt. Je, ni fayunadi au fayunada? Kuna ikhtilafu ya dhabt hapa, ni fayunadi au fayunada? Ikiwa fayunada, basi kuwa aliyetamka ni Mwenyezi Mungu imeondoka, kwa ile sauti ni ya Mwenyezi Mungu itakuwa imeondoka. Lakini ikiwa fayunadi, itakuwa huku yakulu Allah fayunadi. Inawezekana kuna ihtimali ya kuwa inawezekana ni Mwenyezi Mungu, lakini kuna ihtimali pia ya kuwa aliyenadi si nani, si Mwenyezi Mungu. Nafikiri darsa ya wiki iliyopita tulieleza wazi kuna al-isnadu al-majazi, kunasibisha kitendo kwa aliyeamrisha, ila hali ya kuwa yule aliyeamrisha siye aliyetenda. Lakini tukija katika hii riwaya tunakuta mbele huko inaonesha wazi ya kuwa nidaa si ya Mwenyezi Mungu. Inatilia nguvu fayunada bisauti. Dhabt ya fayunada inakuwa na nguvu kuliko fayunadi bisauti. Ni nini? Mbele ya riwaya inasema ya Adam, inna Allah ya'muruka, ewe Adam, hakika ya Mwenyezi Mungu yuwakuamrisha. Hapa tunaona wazi ya kuwa munadi si Allah. Nenda taratibu na hii riwaya,
ili tupate kuielewa. Maraki kuna riwaya mbili tu ndizo ambazo kwamba wanazozitegemea ambazo zimetaja asof. Kwa hivyo ikiwa inna Allah ya amuruka, maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye habari Nabi Allah Adam ya kuwa Mola akuamrisha wewe. Lau ingelikuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ile sauti, ndio mwenye ile nidari, angesema inni amuruka. Tumelewa? Ya kwanza ya masala. Kwa hivyo tunakuta hapa kwanza madhi haiwasaidii. Riwaya kuna vitu vingapi vinazingatiwa? Madhi wa sanadi. Kwa hivyo hii madhi, tumekuja kwenye madhi. Madhi haiwasaidii kwa sababu madhi iko wazi ya kuwa almunadi sio Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ndiye alinadi kwa ile sauti, akamwambia Nabi Allah Adam, ewe Adam, Mola Allah akuamrisha. Kwa hivyo matn haiwasaidii. Matn inawasaidia hawa wanaosema ya kuwa Mwenyezi Mungu la yatakallamu bi sauti. Kwa hivyo matn tumeona wazi ya kuwa haiko pamoja hawa. Wameshikilia hoja ambayo kwamba ni hujjatun alaykum la hujjatan alaykum. Tamam, tumeelewa. Sasa tuje kwa upande wa sana. Kullu ma fi Bukhari sahih, lakini hii hadithi ni dhaifu na imo katika sahihi al-Bukhari. Hal hunaka tanaqud? Tunapomongana kullu ma fi Bukhari, lakini na hii hadithi iko kwenye Bukhari ni dhaifu. Sasa ufafanuzi ni upi? Ufafanuzi katika sahihi al-Bukhari, kuna hadithi inaitwa musnad, kuna na hadithi inaitwa muhadda katika sahihi al-Bukhari. Musnad ni katika ile usul ambao baba Haddathana. Muallaq ni hadithi ambayo kwamba ima kuna anana au kuna irsali. Ambayo kwamba sanadi yake haiko mutasili. Na hizo huwa ziko katika shawahi, sio katika usul. Yani sio hadithi haiko kwenye aslul bab, lakini imekuja kama kutolea ushahidi, kuongezea ushahidi. Zile zaitwa al-mu'allaqat. Mu'allaqat al-Bukhari ziko ambazo ni sahihi, ziko na ambazo ni dhaifu. Ambazo
ambazo ni dhaifu, dalili ya zile dhaifu ni zile yurwa zinazokuja kwa sigha tutamrifu. Na hii riwaya iliyoko kwenye Sahih al-Bukhari imekuja kwa sigha tu tamrifu. Kwa hivyo riwaya ni dhaifa sanadan wa matni, sanadi yake ni dhaifu na matni yake ni dhaifu. Ndio haya masala ya hizi ilmu, ilmu ni lazima zisomwe kwa utulivu. Ilmu si kwenda kusikia kaida moja ukaishikilia, ni lazima uangalie pande zote. Aya za Qur'an waweza kushikilia aya moja ya Qur'an ukapotea, lazima uangalie na baki za aya zilizokuja katika mafumoni yake. Tunajua kwenye Qur'an kuna muhkam wa mutashabih, kwa hivyo hii riwaya ambayo kwamba wanakuambia waifanyie tahwil, riwaya iko kwenye Bukhari, fahamu ya kuwa kuna vigawanyo viwili. Kiwa kigawanyo cha kwanza hakuna sharti ya usahihi, kinyume na usuli. Usuli zile mwenyewe ameweka sharti ya kwa kila atakayoiweka pale itakamilisha masharti yake al-Imam al-Bukhari. Mega hii hadithi kwa hivyo imeanguka. Hii hadithi ni hujja juu yao, sio kuwa ni hujja yao. Tukome hapa, tutoe nafasi ili somo nataka tulifanye fupi leo, kwa sababu nataka haya niliyozungumza yabakie kwenye akili zenu, yatatupa mwongozo wa siku za mbeleni. Mmefahamiana, sio? Kwa hivyo hawa hawana ushahidi wa kuwa Mwenyezi Mungu amezungumza kwa sote. Na ushahidi kwa kupatikana riwaya, bali ushahidi unakuwa ni ushahidi kwa kupatikana usahihi wa riwaya. Wa akhiru da'wana